tushirikiane. Wawe na umoja na maendeleo ili tujenge Kenya yetu iende mbele. Ule juzi ya kutokuwa na imani kwako baba tunaipinga. Hazitaunga mkono na wana Kenya wazalendo. Maana ni ya kijambazi, hayo mawazo ni ya uoga. Wabunge wengi kweli, wabunge wengi kule bungeni wana imani kwako baba. Wananchi wote baba, wananchi wote wazalendo wana imani kwako baba. Unatuongoza vyema. Moi moi. Raila Molo na Moi. Maendeleo, amani na umoja ndio shabaha ya Molo Dinga na Moi. Mkoa yetu inaendelea. Hayo yote njuu yake Moi. Barabara zetu zinaendelea. Hayo yote njuu yake Moi. Bondo yetu sasa wilaya kamili. Hayo yote njuu yake Moi. Mambo ya afya inachunguzwa. Hayo yote njuu yake Moi. Kwekwe ndani ya ziwa Victoria imeondolewa. Hayo yote njuu yake Moi. Elimu sasa imerekebishwa. Hayo yote njuu yake Moi. Moi, Moi, mkoani kote Moi, kila mtu Kenya Moi. Moi, Moi, popote ulipo Moi, samaki ziwani Moi. Moi, Moi, wanakandanda Moi, ni baba yetu Moi. Moi, Moi, akina mama Moi, vijana wote Moi. Moi, Moi, wafanya kazi Moi, wavuvi ziwani Moi. Moi, Moi, walimu shuleni Moi, ndege angani Moi. Moi, Moi, maendeleo Moi, mwenye amani Moi. Kuhushu amani na upatanishi wana kuheshimu ulimwengu kote. Amani kule Burundi, Moi. Angola, Moi. Amani kule Namibia, Moi. Australia, Moi. Amani Yugoslavia, Moi. Congo, Moi. Amani kule Sudan, Moi. Eritrea, Moi. Amani barani kote, Moi. Raisi wetu, Moi, baba wetu, mwenye kipawa. Viongozi wengi wanashangazwa na ujuzi wako kweli mzee. Muungano wenu na Raila Molo inachangisha sana amani uliyoko sasa Kenya. Tunashukuru matunda yake tunaiona, hata vipofu wanasikia. Tushikane wote tuwe pamoja kuendeleza Kenya yetu. Uongozi wako ni tamu sana kama asali ya nyuki. Juzi juzi tulifurahia cooperation na nyuma yake tulifurahia partnership. Lakini sasa ni maja ya vyama vyetu KANU na Tinga. Maja! KANU mpya. Maja ni ushirikiano. Maja ya madaraka. Maja ya maendeleo. Maja, maja ya viongozi wanaopenda umoja. Kazi kamili ya wananchi wanaopenda amani. Asante sana Moi mwenyekiti kwa kutuletea maja mzee. Moi, Moi, ni